Sasa huyu anakuja bila mshenga, nafikiri itakuwaaje? Aje na washenga, mimi ulivyoniambia kwamba niende kwa Eliudi. Eh, uliniambia kwamba nimwambie Eliudi aje na washenga hapa. Usinishirikishe kwa jambo lolote, niache kama nilivyo. Binti unaitwa nani? Mtu mzima kabisa. Kwenda. Ai! Ushindwe kuchukua simu kiasi gani? Kwani wewe sio mwanaume? Wewe si mwanamume pia vile vile? Kwa nini ushindwe kwenda kuchukua? Koba, wewe umekosea, umeelewa? Na usitaki kujifanya nyinyi wote wao ni mmenielewa. Tuzo. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11:30. Ndani ya Mambo TV Swahili.